Bidibaru TV, here is where you belong. Yo, tupo kwenye ndinga hapa. Mama amekataa kabisa tufanye interview sehemu zenye vumbi yani. Kwa hiyo tuko barabarani sasa hivi. Mambo? Poa sana. Waambie wanakufahamu kama nani, unafanya nini, unapatikana wapi sana sana? Mimi ni Sheila Katrina kwa Facebook. Majina yangu ni Sheila Wanjiru na napatikana Ndiani. Ofisi yangu iko hapo naitwaje Neema House. Ukija Neema House hapo utanipata. Ukikuja pale Kizingo pia utanipata na ukinipigia simu pia utanipata. Mara nyingi nimekuja Connect Europe nikifanya interviews, nilifanya interview na manager lakini sijawahi fanikiwa kufanya interview na wewe kama wewe. Niko busy sana saa zingine. Kweli. So wewe ndo CEO Connect Europe? Yeah, mimi ndio CEO wa Connect Europe. Safi. Sasa kuna maswala ambayo yalibuka juzi ikiingia kwenye mkataba. Yeah. Juzi mlikuwa na mikataba na wasanii mbalimbali hivyo. Lakini sasa wasanii walikuwepo wana kama mwaka mmoja nafikiri kwenye lebo yenu. Alafu ndio mmeamua sasa mmewaandikisha mkataba. Kwa nini sio hapo nyuma wakati wanaanza imekuwa baada ya kwamba kama ni hasara iwe ni hasara ushipata ama faida umeipata? Kusema ukweli, unajua saa zingine wasanii wengi ukishawasign uwezi jua kipaji chao ni gani. So mimi naeka mtu chini kwanza nijifanye like sina shughuli na yeye kabisa ndio nijue ni mtu gani ambaye naleta kwa maisha yangu. Najua yule kwanza, kitu ya kwanza ni kama familia yangu pia. So lazima ni kuangalie kwa undani zaidi. Na kama nimekusign, kuna mambo mengine utaenda ukiwa unajificha-ficha kwa sababu umesainiwa. Lakini kama sinja kusign, utafanya vitu zingine yenye usha waifanya before. So ndio maana nikawa nangojea. Nione with the right person nani. So haukuogopa pengine hasara kwa sababu kuna wasanii ambao unaweza mweka asifanye vizuri. So kuogopa vitu kama hivyo hasara, watu kukuvunja moyo kwamba hawezi kutumia pesa nyingi na ukaamua tu kuvumilia hivyo paka muda umepita hivyo ndo kaamua. Haukuogopa kitu kama hicho? Mimi kusema ukweli nikiwa nafanya music siogopi kwa sababu najua ni kama kucheza casino. Kuna kupoteza na kuna pia kupata. So sikuogopa na sikuwa na hofu kwa maisha yangu. Nilikuwa najua pia ukipotea nitasema pia asante. Nashukuru umetoka before niendelee kutumia saindi. So sikuwa na uoga na sikuwa na lolote lile. Kwa maisha yangu ati nafikiria ama nasema atanifanya hivi hapana. Najua kwa usanii wengi wanafanya na wengi wana disappoint wakubwa zao, mapromoter wao. So nilikuwa najua ni kitu inaweza tokea. So sikuwa na uoga yoyote. Okay, mziki kwa wanawake inakuwa ni changamoto kubwa sana na wanawake kusimamia vijana kwenye mziki pia sio kitu rahisi. Vipi kiupande wako, haukuogopa ama haukuhofia kitu chochote mpaka ukaamua kufanya hivyo? Na ni changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama mama ambaye unasimamia wasanii? Mimi kusema ukweli, I can say niko strong na hakuna kitu inaweza kuja mbele yangu nishindwe kuhandle. Anything yenye inakuja mbele yangu najaribu vyovyote vile ni handle nikiwa kama mwanamke na pia nikiwa kama kiongozi wao. So siogopi, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe ni kijana, wewe ni nani, siogopi. Kwa sababu once utakavyoogopa hii dunia huwezi ishi. Hii dunia unatakana ukue strong and me myself I know niko strong. So hakuna kitu naogopanga. So changamoto kubwa ya mziki wa Mombasa wanawake inakuwa wanafeli sana kufanya kazi zao. I mean wasanii wa kike ambao wanafanikiwa ni kidogo sana. Kama mwanamke haukuwa na nguvu ama na wazo la kusimamia pia wasanii wa kike kwa sababu naona orodha yako ni wasanii wa kiume peke yake? Wasanii wa yetu kusema ukweli si wasanii wa kiume peke yake. Niko na wa kike pia. Niko nao pale.
na still natafuta wasanii wa kike. Hawajajitokeza wengi, wa kiume ndio wamejitokeza wengi. Lakini pale kuko nimechukua watu wote, wa kike na wa kiume. So wa kike mimi sina shida nao, wa kiume sina shida nao. Na angalia talent ya mwanamke na ya mwanaume, ni watu wote jumla, vijana. Hata mzee pia bora unajua kuimba. Last time nilikuwa na interview na manager na akaniambia kwamba kulikuwa na MD kama producer. Yes. So ikawa MD tena hayupo kwa Naturop. Can introduce kwa mwingine ambaye ni Just a Melody. Na sasa hivi Just a Melody hayuko tena kwa Naturop. Yeah. Kuna nini kwa Naturop? Mbona MD, MD Just a Melody na sasa hivi sijui kuna nani ambaye yuko hapo. Kusema ukweli si kwa Naturop peke yake. Ma producer ni watu wa kwa mama wengi wao. So mimi nili travel nilipo travel nikapata ametoka, so siwezi jua kwa nini alitoka, na mimi siwezi mlaumu ya kuwa ametoka. Na akitoka si kuseme isemekane ati kuna Europe basi haina producer. Sisi tunafanya kazi na maproducer wengi. Mimi nafanya na Technis, nafanya na KT, hata MD nikimtaka sahi pia nakuja na nafanya kazi na sisi. Hatujaachana nao kwa ubaya ama kwa kitu kibaya. Sisi tuko salama na kila mmoja. So sasa hivi hakuna producer maalum ambaye yuko kwa Europe. Yuko. Nani? Ame travel, anaitwa jina yake kidogo imenipotea kwa sababu ni mgeni, but yuko ametoka Nairobi. Yeah. Okay, sawa. So issue ya ngoma kufanyika nje ya nchi vipi, bado ipo ama iliisha? Actually, hiyo ni swali mzuri sana kwa sababu tumejiunga na kampuni moja imetokana na Sony, wanajita Afro Passion Music. Nimeungana nao na tuko UK, tuko America, tuko Nigeria na tuko London. So kama huku Afrika nimechaguliwa mimi kama kiongozi wa huku, kama unahitaji kupatana nao unanipitia mimi. Alafu na record ngoma za Afrobeat, alafu nanitumania, alafu mimi ndio nitawatumania. Mimi nasimamia Uganda, Tanzania na Kenya. So nimeungana nao. Na pia soon we are traveling to go to Germany. Yeah, safi sana. Dili hiyo ya Sony ambayo wewe umechaguliwa kama kiongozi, imekupa shavu gani? Yaani imekupatia kitu gani kwenye maisha kipi ambacho ulitamani sana ukipata? Kusema ukweli, is my dream also music ya Kenya iende mbali, iende nchi ya nje. Na katika matarajio yangu sikutarajia itakuwa kubwa hivyo. So wakati nilipopigiwa simu nikaambiwa tuna na producer Njama, na akaniambia anakuja studio na ni kitu urgent anataka kuniona, na hiyo ndio ilikuwa imemleta Kenya. Nilichukua wakati wangu tukaenda tukamiti na yeye. Tulipomiti na yeye alipigia mkubwa wa hiyo kampuni akamweka live kwa WhatsApp, tukaongea. Tulipoongea nikaona kweli ni kitu kikubwa sana, na aliponielezea nilisikia furaha kwa moyo wangu, maana ni kitu kikubwa na ni kitu sasa inaleta pesa. Si kitu ati tutakuwa tunapewa kama vile tunanyimwa na music copyright, hapana. Ni kitu unaandikishana nao kila kitu, unaambiwa kwa mwezi maybe utakuwa unapokea euro 1000, mwisho wa mwezi ikifika pesa yako imeingia. Bora unacheza Afro Passion, Afro Beat. Yeah. Yeah. So haukuwa na uoga pengine kwa sababu kuna masuala ya watu kudhulumiwa ama kuibiwa wakati nakuja wazo hilo? Haukuwa na uoga kufikiria mara mbili mbili nini, kusita sita ukaamua tu kuingia direct? Sikuwa na uoga kwa sababu mwenye ameniconnect, mwenye amenichagua ni mtu mwenye nimefanya naye kazi muda mrefu. Since nilipofungua studio, ni hiyo studio yetu ingine iko German, is a music. So sikuwa na uoga yoyote. Kwa sababu gani? Huyo ni jamaa mwenye nimemjua for long. So sikuwa na uoga yoyote. Alafu ukiangalia watu wenye wamenichukua, si ati watu ni wachache. Kama ni pesa wako nayo, wana mastudio makubwa, makubwa kama yenye iko Lagos.
ni studio kubwa sana yenye mpaka ndo video ashawai record hapo. So sina uoga yoyote. Hata actually mimi ndio nafaa niwe nasema mbona akanichagua mimi? Samboy alikuwa kona to Europe, is it? Yes. Alafu ikawaje mbona sasa hivi Simoni kona to Europe? So far mimi chenye najua bado ako kona to Europe. So hiyo ya kuwa ametoka kona to Europe sijui. No, yani simaanishi kwamba ametoka kona to Europe. Nilitarajia nimuone kwenye mkataba. Hiyo siku watu wengi kusema kweli hawakufika. Alafu nimesign wasanii wachache. Siwezi kuanza kuchukua wote. Niko na wasanii wengi sana. So wale ni kama nimewaanza nao. Nimesign watatu, still nafuatilia na bado wengine wanakuja. Safi. So utaratibu utakuwa ni huo, kila baada ya mwaka mmoja unasign, kila baada ya mwaka mmoja unasign. Yes. So msanii paka amalize mwaka mmoja kwa natural. Si lazima umalize mwaka mmoja. Kazi zikijiuza. Mimi ndio, hiyo ni siri yangu mwenyewe. Hiyo siwezi waambia kwa sababu wasanii ni watu wanjanja sana. Unaweza jua Ashila anahitaji kitu fulani. Wacha niende pale basi ninjifanye. Basi mimi niko hivi. Alafu hiyo time ikifika mimi nisainiwa, hapana. Naweza saini hata mtu amekuja leo na kesho nikamsaini. So si lazima mwaka mmoja. Safi. Mafioso ilikuwa group tuseme. Yeah, yeah. Na kuna wasanii ambao wako kona to Europe. Haufikiri pengine kuleta Mafioso tena pamoja? Hata kama wako kina Gucci anaimba peke yao, lakini still bado wanaimba kama Mafioso ilivyokuwa. Mimi Mafioso sina shida nao, na venye najua mimi mwenyewe wanatoa ngoma zao za timu yao wenyewe kwa wenyewe, na wapea nafasi ya kurekodi hizo nyimbo zao, na pia na wapromote upande wa kutoa video kama kuna ile ogelea, ile si ni Gucci ama Ken, ile ni Mafioso team. So na kama walikuwa na timu ingine wengine wakatoka, mimi sina shinda, wakikuja pamoja bando nitaendelea kuwa support. Ili msanii ajiunge na kona to Europe anatakiwa awe na nini na nini, ama awe na vigezo gani? Anahitaji tu akuwe mwimbaji mzuri, anaimba vizuri, na akona heshima yenye inafaa kwa binadamu. Si ati heshima special, hapana. Ile heshima tu ya kawaida, na akuwe na anaimba vizuri. Wajua kuna wengine anaimba akikwambia mimi ni mwimbaji na muofa nyimbo, basi imba nyimbo moja urekendiwe nyimbo moja. Akimba ile nyimbo moja paka unasema jamani, sasa huyu ananiambia ni mwimbaji wa aina gani huyu? Mpaka mimi mwenyewe nabaki kushangaa. So napenda mwimbaji ni mwimbaji kweli, ambaye sasa yeye akiimba bibaya, akitoka pale namwambia mimi sijaridhika na venye umeimba. Akitoka pale anaanza kusema nikiimba nimeimba na nimeambiwa ngoma ni mbaya. Ni kama ngoma ni mbaya, mimi mwenyewe nimesomea music. Kama ngoma ni mbaya, nitakwambia ngoma ni mbaya. Kwa sababu urekebishe ndio watu wa nje waje wakubali ngoma yako ni mzuri. Lazima ikubaliwe pale studio kwanza. Safi sana. Kabla hatujamaliza, nataka kujua maana ya tatu yako ni nini? Hii tatu kwanza wasomee jina ile hapa juu. Inasema when words fail, music speak. Mimi ukigombana maybe na mimi ama ukinitafuta maneno, sitakutukana, sitakurushia maneno, hapana. Mimi nitaimba nyimbo, alafu nitakujibu kwa nyimbo langu. Naona. Alafu nyingine ni mic. Mic alafu imeshika mkono wa mic, hiyo ni mkono wangu umeshikilia mic. Alafu hiyo nyingine ni keyboard. Kwa sababu bila keyboard muziki pia iende. Umenikumbusha kuna ngoma fulani ya Harmonize inasema "Ainishtui". Ni kama kwa hiyo nataka kuniambia maneno yao ni kama yanaenda direct kwa uongozi uliokuwa zamani WCB. Ainishtui. Hakuna kitu inastua mimi. Kweli. Mimi niko salama. Ukija vizuri niko sawa. Ukija vibaya pia niko sawa. Na maneno yangu sitakutukana. Utaisikia kwenye muziki. Kweli. Waambie sasa mashabiki wanaokuangalia, unapatikana kama nani pale kwenye mitandao ya kijamii? Mimi napatikana kama Sheila Katrina kwa Facebook, Instagram pia Sheila Katrina. Kwa hivyo ukienda pale kuna ingine nimefungua inaitwa Sheila C2
Europe, ukienda pale pia utanipata. Ukija pia studio utanipata kama CEO. Sipendi kuongea sana. Manager ndiye anaongea nao, nikiona vitu vinaingia kwa maji sana ndio naitafia. Na vipi kuhusu bar and restaurant? Ninaona mali nyingi sana. Pia tunajaribu kutengeza ugali wa kila siku. Lazima tule. Alafu pia sahi nimeona nimekuwa na watoto wengi sana hapa ndiani. Sasa sahi mimi ni mama wa timu kubwa. So lazima pia nitafute maarifa ni wapi pia pesa pia itakuwa inaingia ili watoto wangu wasikose unga. Bwana safi sana, hiyo ilikuwa ni Peshavu ya Bidibaru TV. Mimi kawaida Ramzi 254. Ilikuwa na CEO Kona Europe, tumeongea sana. Nafikiri umeweza kusikia maneno yake yote. Na wewe cha kufanya ni kwamba ingia tu kwenye YouTube channel ya Bidibaru TV, uweze kusubscribe pale. Mzigo ukidondoka tu pale utaweza kupata na kila kitu kitakuwa pale, uweze kujua kila kitu. Kama wewe ni mwanamuziki unataka kuanza muziki, utajua njia gani za kufanya. Pia bila kusahau kwamba mama ni kiongozi sasa hivi wa East Africa, acha niseme hivyo, ambaye ukishikana naye basi utakuwa sehemu nyingine tofauti. Studios ambazo washarekodi kina Davido utaweza kuingia pale na uweze kufanya kazi zao. Kitu muhimu ni kufanya tu kazi nzuri. Mimi na sign out, jina langu ni Ramzi 254. Tukutane juma lijalo. Bidibaru TV. Here is where you belong.